بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ikiwa ni usiku wa tarehe 15 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1440 katika darasa ya risala khuturatul ibtida' wa shu'umul bid'a للشيخ الفاضل أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. تفكية الوجه الرابع عشر، اسوداد الوجه في الآخرة. katika uovu wa bid'a katika dini ni uso wa mubtadi' kuwa mweusi na kiza kesho akhira. لقوله تعالى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، siku ambao nyuso zitakuwa nyeupe, yani na nuru, na nyuso zitakuwa nyeusi na kiza. Na hapa makusudio sio rangi ya ngozi kama wanavyofahamu baadhi ya mulhidin wakataka kutia shaka katika Qur'an, bali hapa kinachokusudiwa weupe wa uso ni ile nuru wanaokuwa nayo watu wa khairi na taa. Ni wangapi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa weupe wa ngozi lakini nyuso zao zina dhiki na kiza, na ni wangapi katika wale ambao ngozi zao ni nyeusi na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nuru katika nyuso zao ya taa. Hili ni jambo mushahid, laonekana liko wazi. Kwa hivyo nyuso zao zitakuwa nyeusi kwa kiza cha huzuni watakaokuwa nao siku hiyo, kwa adhabu watakaoadhibiwa wal-iyadhu billah kesho akhira. عن أبي غالب قال رأى أبو أمامة رؤوسا منصوبة على درج مسجد دمشق. أبو أمامة رضي الله عنه aliona vichwa vimeangikwa katika njia, vimeangikwa vile vichwa karibu na masjid Dimashq. فقال أبو أمامة كلاب النار، walikuwa ni khawarij, wameuawa, vichwa vao vikaangikwa ili iwe ibra kwa watu wengine wasije wakakaribia kufanya kitendo walichokifanya wale. فقال أبو أمامة كلاب النار، mbwa motoni. شر قتلى تحت أديم السماء، waovu katika waliouawa chini ya mbingu hizi. khairu qatla man qataluhu, wabora wale waliouawa na khawarij. Khawarij ni waovu katika wale waliouawa, na wabora waliouawa ni wale waliouawa na khawarij. Kwa mtu kuuawa na khawarij ni katika alama ya husn al-khatima. ثم قرأ كيشا كسوما آية يوم تبيض وجوه وتسود وجوه إلى آخر الآية. قلت لأبي أمامة أنت سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ na hapa kuna ushahidi kuwa yawezekana aya ikawa yazungumzia makafiri na pia wakawa na nasib katika wale ambao ni waislamu. So khawarij si makafiri. na aya ukisoma yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. So kuna watu wakisoma kama hivyo wasema basi hii aya haikusudi wale kabisa, kwa sababu hapa
umetajwa kafartum ba'da imanikum na wale bado ni waislamu, la, wana nasib katika iswidadul wujuh, ingawa yao haitakuwa kama mfano wa makafiri kwa mfano, lakini wanao sehemu katika hii. Akaulizwa Abi Umama, anta sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe umesikia maneno hayo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa ni kilabun nar, sharru qatla tahta adim as-samaa, khairu qatla man qatalu, kisha ukasoma hii aya. Qala law lam asma'ahu illa marratan au marratayn au thalathan au arba'an hatta adda sab'an ma haddathtukumuhu, lau kama sikumsikia mtume sana akisema mara moja, mbili, tatu mpaka mara 7 akihesabu, nisingewaambia maneno haya, lakini nimemsikia mtume sana akiyasema. قال أبو عيسى هذا حديث حسن، أبو عيسى والترمذي. وقال ابن كثير رحمه الله قوله تعالى يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يعني يوم القيامة، قصدي يوم القيامة، حين تبيض وجوه أهل السنة والجماعة وتسود وجوه أهل البدعة والفرقة، قاله ابن عباس. ابن كثير سيما siku ya kiyama, wakati nyuso za ahli sunnati wal jamaa zitang'ana kuwa nyeupe na nyuso za ahlul bid'ah wal furqa, sababu bid'ah husababisha furqa baina watu, na hakuna kitu kilichosambaratisha waislamu leo kama uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. na hii ni kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. قال الوجه الخامس عشر ثبوت البراءة من أهل البدع. katika kuonyesha uovu wa bid'a ni kuwa imethubutu kujitenga na watu wa bid'a, ingawa hili jambo wengi katika watu leo walichukia sana kwa masalafi, kule kujiweka mbali na watu wa bid'a, wale hawakubali kutangamana na watu. Mna haki ya kusema hivyo kwa sababu mmetengwa, mna haki ya kusema hivyo kwa sababu mmetengwa kwa uzushi mliokuwa nao. Basi ilikuwa muache ule uzushi, muje katika sunna, ahlu sunna watawapokea. Lakini kuwavuta ahlu sunna kwenye bid'a mlizokuwa nazo nyinyi, kisha mkataka wakae na nyinyi wawakubalie huo uzushi mnaofanya, basi nyote na wao watakaokaa na wao mtakuwa ni gora moja, hakuna tofauti. Kwa ni wajibu kwa ahli sunna kujitenga na wao na kuwabainisha hali zao ili wajiepushe na mambo waliokuwa nayo. قال تعالى إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. hakika wale walioigawa dini yao wakawa makundi makundi, huna uhusiano na wao wowote. Kwa Mtume sallama akawekwa mbali kabisa na Mola wake kutokamana na wale ambao waliozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. mtu huwa yuko katika mwenendo wa yule anayempenda, yuko katika dini ya yule anayempenda, tabia zake atamuiga. Ikiwa katika dini yake ni mzushi, na yeye pia atakuwa na yeye, maadamu yompenda yuko na yeye, atakuwa kama yeye. Basi na atizame mmoja wenu ni nani anayesuhubiana naye anayempenda, kabla haijafika siku akajuta kwa jambo kama hili. وقال ابن عمر رضي الله عنهما في أهل القدر. ابن عمر رضي الله عنهما akiwazungumzia القدرية كسيما إذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني. utakapowakuta hao basi wape habari kuwa mimi nimejitenga na wao na wao wako mbali kabisa na mimi. Akajitenga Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutokamana na al-Qadariyya. Sijui kama ingelikuwa ni leo angeambiwa nini,
maana kuna watu wana hikma wengi. Ungemwambia Ibn Umar haifai, ushakana wao. Wewe wasema wapewe habari, ushakana wao. Kana wao na wao sikilize hoja zao pia. Wallahi sufaha. Sallallahu alaihi na'udhu billahi minas safa. Yani lau kama Jahm bin Safwan leo angeishi leo, angepata support kubwa sana. Mwamuonea tu, simkae na yeye. Na yeye pia na hoja zake. Msikieni naye asema nini. Wao wana hikma kushinda masahaba wa Mtume sallam waliojitenga na watu wa bid'a. Ibn Umar hajakutana, asema ukiwaona hao wape salamu zangu, waambie mimi niko mbali na wao wako mbali na mimi. Ukiwaona hao. Na sisi pia leo tutasema ukiwaona watu wa bid'a huko utaka kuwaona huko, waambie sisi tuko mbali na wao wako mbali na sisi, mpaka watakaporudi katika haki, hatta yu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Kwa kama vile masahaba walivyofanya, na sisi ni hivyo hivyo, tujitenga na kujiweka mbali na hii, kuonyesha uovu wa nini, wa bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni baadhi ya adilla, na adilla za kujitenga na watu wa bid'a ziko nyingi sana, ziko nyingi katika Qur'an na Sunna, kadhalika katika aqwal za salafu salih radhiallahu ta'ala alayhim. الوجه السادس عشر أن المبتدع تخشى عليه الفتنة. مبتدع مزوشي أو قبيوة فتنة. جاء رجل إلى الإمام مالك رحمه الله فقال يا أبا عبد الله من أين أحرم. alikuja bwana mmoja kwa الإمام مالك رحمه الله قام يا أبا عبد الله nianze kuhirimia kwa ajili ya ibada yangu ya haji au umra, kuanzia wapi? Na huyu bwana yuko wapi? Madina. Sasa Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, alikuwa Madina. Qala min Dhul Hulayfa. Al-Imam Malik akamwambia kuanzia Dhul Hulayfa, ambao ni miqati ya watu wa Madina, min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihirimia, na wewe pia hapo hapo. فقال إني أريد أن أحرم من المسجد من عند القبر. yule bwana kumbe alikuwa na jawabu lake, na watu kama wako wengi mpaka leo. Yeye kuuliza swali kumbe ana jawabu. Amwambia Imam Malik, mimi nataka kuhirimia kuanzia msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena pale kwenye kaburi pale, tusungia pale kwenye kaburi pale, nihirimie pale, kisha ndo nianze labbaik allahumma labbaik, kuanzia msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال لا تفعل فإني أخشى عليك الفتنة. الإمام مالك akamwambia usifanye hivyo, mimi nakuogopea wewe fitna. فقال أي فتنة هذه إنما هي أميال أزيدها. kuna fitna gani? maili 2-3 tunaziongeza, yani kama kusema kilomita 1-2 tunaongeza. kuna fitna gani katika hii? قال وأي فتنة أعظم من أن ترى أنك سبقت إلى فضيلة قصر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. muonaje kuna fitna kama wewe kujiona kuwa umetangulia katika fadhila ambayo amefanya upungufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuipata fadhila hiyo. Ikiwa ni fadhila angeanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhirimia kuanzia msikiti wake. Sasa kuna fitna zaidi ya wewe kujiona wajua zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyo wote katika al-bid'ah. Ukimwambia hapa bwana, hii haifai, ni uzushi, as-salala kumswalia mtume pengo uzushi, ama salatu ala nabi fi al-maulid bid'ah, ampende mtume. Nyinyi mwaingia katika fitna. Nyinyi waonaje mmemtangulia Mtume salama katika fadhila ambayo hakuijua wala masahaba wake hawakuijua? Mmeijua nyinyi watu wa bid'ah, ndio watu wa kwanza mmeijua. Basi nyinyi wa bora zaidi. Kwa maneno hayo si mshaingia kwenye fitna? Na kila mtu wa bid'ah aingia katika maneno hayo. Kwani kuna ubaya gani bwana? Mmeongeza kidogo tu. Mtume salama yeye amfanya 10, mimi nafanya 20. Kwani kuna ubaya gani? Yani wewe unapupa juu ya khairi kuliko Mtume salama, sio? Mtume salama kwa mfano ametufundisha salatu al-fajri
ni rakaa ngapi? 3, sio? Kwani kuna ubaya gani naongeza moja tu, naongeza rakaa moja tu, alafu si nitaongeza sujudu pale na rukuu na nina adhkar, azid rakaa واحدة bas. ايش فيه انت دخلت في الفتنه, umeingia katika fitna. Kwa nini? Wajiona wajua zaidi wewe, umetangulia katika khairi kuliko Mtume Muhammad sallam ambaye amesali salatu al-fajr rakaa ngapi? 2 peke yake. Wajua bid'a sijui umeitasawar vipi. Ukiwaambia watu wa bid'a kwa mfano ile bid'a unaifasa hakuna ubaya gani, lakini ukimkamata kwenye mfano huu wa swala huwa hana pa kukwepa. Ukimwambia waonaji ya dhuhuri tusali rakaa 6, ataruka haifai bwana. Kwa nini haifai? Na pale tusema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin, tukimaliza subhan rabbiyal azim sami'na, somtaja Allah. Kuna ubaya gani? Kuna kosa gani mmelifanya? Makosa makubwa kama vile maulidi kama vile itima, si hayo pia mmeyazidisha? Sasa tofauti iko wapi baina aliyezidisha rakaa 2 katika dhuhuri akazifanya 6 badala ya 4 akaongeza 2 zikawa 6, na wewe ukaongeza katika mambo ambayo Mtume sallama hukuamrisha kuyafanya, ukajiona wewe ni mjuzi zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na ahlul bid'ah wote katika mrengo huu. Al-Imam Malik amwambia inni sami'tu Allah yaqulu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wanaokhalifu amri yake Mtume sallam isije ikawapata fitna au adhabu yenye kuumiza. قال الشيخ رسلان: وهذه الفتنة التي ذكرها الإمام مالك رحمه الله تعالى من تفسير الآية هي شأن أهل البدع وقاعدتهم التي يؤسسون عليها بنيانهم، فإنهم يرون أن ما ذكره الله في كتابه وما سنه نبيه صلى الله عليه وسلم دون ما اهتدوا إليه بعقولهم. وتوت وبدع وكويف بدون استثناء. وتوبدع wao fikra zao za watu hivi, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika kitabu chake au Mtume sallama amekitaja katika sunna yake, kiko chini ya ule uongofu waliouona wao kwa akili zao. Bimaana ibada alizomwamrisha yeye Mtume sallama iko chini kuliko ile ambayo akili yake yamtuma kufanya. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano ameamrisha jambo shiburi moja, aya atafanya mita 1, akili yake yamwambia ile mita yake moja ni bora kuliko shiburi moja aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kazidisha. Na hivi ndivyo ilivyo katika kila bid'a inaozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala amuondoe mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya hii dini kukamilika, wakati ameteremsha aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na hii aya pia ahlul bid'ah waitilia shaka. Nyinyi mjue hivyo? Hiyo aya ilivyoshuka, kwani alikufa hapo hapo mtume? Sema hivyo. Kwani alikufa hapo hapo? Hebu mimi waulize hawa watu wanaosema hivyo huwa mwamaanisha nini? Mwamaanisha hii dini kukamilika sio? Sio mshasikia akisema hivyo? Akiambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii aya yenyewe hii ilivyoshuka kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hakuna hukumu iliyozidi baada ya kushuka hii aya. Hakuna hukumu iliyozidi. Dini ilikuwa ishakamilika. Sasa wao pia watia shaka katika hili. Na mimi naomba ukimsikia mtu asema hebu muulize, wewe wamaanisha nini? Wamaanisha hii dini ikukamilika? Ndio Imam Malik akasema fama lam yakun yawma idhin dinan falan yakuna al-yawma dinan. Haiwezekani kitu ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka kisha leo ikawa dini. Jamaa, msifanye hivyo, haifai bwana kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haramun alaikum. Dini imekamilika. Na mimi nashangazwa na watu hawa. Siku moja, na hiki kisa nishawahi kueleza, bwana mmoja tulikuwa tukila, akauliza sijui jambo fulani sunna. Na si sunna.
mara shika maji kuna mkono kushoto, hii wakhalifu sunna. Basi nyinyi hakuna sunna mnaona isipokuwa hizi sunna nyingi bwana wanafanya istihza katika ahlul bid'ah. Sunna nyingi wewe waweza kuzifanya sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kijeli. Kaambia siwezi, lakini hii ya kukulia inaiweza, hii ya kukulia inaiweza. Sasa ikiwa wewe wakiri kuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, hatuwezi sisi kuzimaliza zote, sasa wazulia nini? Kwa nini wazua? Anza mwanzo na hizo sunna zifanye zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza? Huwezi. Fattaqullaha mastata'tum, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mtu yofanya kwa kadri ya vile anavyoweza. Allah hakukalifishi kwa kadri ya vile uwezo wako ulivyo. Ile tunkubaliana. Sasa ikiwa bado hatujaweza kutekeleza yale ambayo yapo, ya nini jamaa kenda kuzua maulidi wakati kwa na kijasho kweli kwa jamaa kavaa kizibao joto kwenye Mombasa hii, acheza kweli kweli. Kuna wengine wacheza na mjibakora wanketi kama waenda wazimu. Astaghfirullah. Nikiazungumza mwisho nitaambia sikia watutukana. Mimi si watukani, mimi niliwapa challenge moja kuanzia mwaka jana si mwaka juzi mpaka leo sijaiona. Sponsors wa maulidi na wao pia wacheze barabarani, tutajua ni sunna. Tizameni nani wanaocheza. Wanaocheza ni wale sai'in ma lahum shughul, wale ndo maskini watezeshwa. Wafikiri mtu na kitambi chake kajaa nini, yeye ndo yusimamia alayhisalam, yeye ndo yusimamia achinja ng'ombe, achinje kisha yeye acheze. Acheze wapi? Yeye kazi yake kuketi ashike kitambi chake atizame tu. Wana mnateza vizuri nyinyi. Cheza wewe kama ndini. Cheza wewe kama ndini. Tunataka kuona line moja ya sponsors wamesimama mbele, wacheze barabarani kama walivyocheza wale watoto wengine mnaofanyia watoto maskini ya akhi. Mtu ataka biriani, ataka pilau, basi maskini akatikwa na kijasho na kanzu yake maskini ameianika. Msimu wa maulidi kuna kanzu iwekwa imeanikwa daima, utamwona tembea nao begani, akifika atweka tu kisha yuanza kuingia kukatika. Haya mambo yote hayajuzu, uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.